Na unakuta ya kwamba sisi kama watu wa Mbolulu hatuna shida na ndovu. Tuko na shida na wale watu wanaohusika na ndovu, haswa kuwalinda. Tunasikia kwamba ni kweli sisi tunajua ndovu wanaosumbukia ndovu na kuwalinda ni KWS. Huku pia kuna mzungu amepewa nafasi ya kuwalinda kama sanctuary. Na kama ni hivyo, tuseme ya kwamba wamezembea katika kazi yao. Hapa juzi ukiangalia pande hii unaona tank imepasuliwa. Watu walilala hapa wakilia kwa kuwa hizo ndovu zinakuja zinaingiza mkono ndani. Sasa tuelewe ndovu aina gani. Watu wanakuja tunaona magari tu yakipita KWS hakuna kitu wanafanya. Tunashangaa ardhi yetu imeenda kabisa na hakuna fidia ambayo tunapata. Sasa hii hakuna mbinu tayari imewekwa katika mwananchi kupata fidia kama tagi kama imeharibiwa mashamba. Na si huyu peke yake. Akianza kufuatilizia hii issue ya tank, atatumia pesa nyingi kuliko ile pesa amenunua hii tank. Ni mikakati gani serikali imeweka kama wananchi analalamika kutaka fidia anaweza pewa mara moja? Mimi tangu juzi Sunday nakumbana na ndovu hapa. Na zimenifanyia hasara shambani yangu iko hapa nje, wamekula mihogo, wamekula mbaazi na watermelon. Alafu tangi langu kama hili la 5000 liters limeharibiwa na ndovu kuanzia Sunday. Jana usiku saa 9 zikarudi tena zikabomoa. Kwa hivyo mimi nilikuwa ndani ya nyumba, siungeweza kutoka kwa hizo ndovu, nilikuwa na mtoto wangu na tukanyamaza kimya. Lakini hatari tunayo ni ndovu. Na